Kwa zaidi ya miaka 5 nimekuwa content creator katika platform ya YouTube, ambapo kwa asilimia kubwa ya content zangu zimekuwa zikielimisha watu kufanya vitu tofauti. Kwa asilimia kubwa watu hawafahamu mchakato ambao huwa naupitia katika kutengeneza maudhui ambayo yamekuwa yakiwaelimisha katika kipindi chote hicho. Na katika video hii nitajaribu kuelezea process ninazozipitia mimi katika kutengeneza maudhui yangu ya YouTube. Naamini kama wewe ni YouTuber ama ni mtu ambaye unatarajia kuwa YouTuber, utajifunza vitu katika safari hii ya kutengeneza content zangu za YouTube. Mchakato wangu wa kurekodi video za YouTube kidogo ni mrefu, kwa sababu aina ya content ninazopost ni content za elimu. Na siku zote unavotoa elimu lazima uwe na uhakika wa kitu unachokifundisha na unachokielezea mbele ya watu. So mchakato wangu umegawanyika katika sehemu kuu 4. Sehemu ya kwanza kabisa ni pre-production. Sehemu ya pili ni production. Sehemu ya tatu post production, na sehemu ya 4 ni content optimization. Tukianza na pre-production, haya ni maandalizi kabla ya kuanza production, yani kuanza kushoot. Na maandalizi yanaanza na idea. Mimi idea kuzipata ni very simple. Sasa hivi na audience kwa upande wa Instagram pamoja na YouTube na fans wengi sana ambao kila siku wananidondoshia maswali mengi sana, ambapo kwa asilimia kubwa nayachukua haya maswali na kuyabadilisha kwa ideas. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo mimi naipata ideas za YouTube ni kupitia maswali ya community yangu. Njia ya pili ambayo naitumia katika kupata ideas ni kuangalia kwenye homepage ya YouTube. Ninapoingia kwenye homepage ya YouTube naweza kuona creators wenzangu wanapost vitu gani, especially wa mataifa ya nje. Naangalia na zile ideas ambazo wamezifanya, naangalia ni jinsi gani ninavyoweza kuziboresha, kuzilocalize katika mazingira ya Kitanzania, ili Mtanzania atakapoangalia aweze kuelewa, ama mtu ambaye anaongea Kiswahili aweze kuelewa. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo napata content. Na njia ya tatu ni kupitia search engine ya Google. Huwa sometimes naangalia vitu gani ambavyo watu wanavitumia, wanavisearch sana kwenye platform kwenye Google, na search naangalia vitu gani watu wanapenda kujifunza, then ndivyo napata ideas. Lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ideas nazipata kupitia maswali yenu nyinyi ambao mnakuwa mnaniuliza. Sasa linavyokuja swala la ideas, si kwamba tu naishoot kama ilivyo. Huwa nachukua ideas zote, maswali yote. Maybe naweza nikachukua maswali 5, lakini mara nyingi ni maswali 5 mpaka 10 nachukua. Then naanza kuyaprocess, kuyaweka katika hali ambayo naweza nikafilm. Lakini kupitia zile ideas zote nazianza kuziandika kwenye app ya kwenye smartphone yangu. Lakini napenda sana kutumia app ya Keep Note. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara chache huwa nakuwa na kompyuta. Mara nyingi naweza nikawa niko safarini, niko na washikaji tunapiga story, ama niko zangu matembezi, ama nimetulia niko ufukweni, ama na enjoy. Huwa nachukua smartphone yangu naanza kuandika ideas zoyote ile ambayo imekuja, naandika then na save. Baada hapo ile idea niliandika kwenye smartphone, nikirudi studio na kikaa kwenye kompyuta nakuta zile ideas nilizoandika kwenye smartphone ile app, kwa sababu nimeweka email yangu, zinakuwa zina pop pamoja kwenye kompyuta. Kwa hiyo ninakuwa na ecosystem, mfumo fulani ambao chochote nitakachokiandika kwenye kompyuta kwenye smartphone kitatokea, na chochote nitakachokiandika kwenye smartphone kwenye kompyuta nacho kinatokea. So naandika idea zote. Baada ya kuandika idea, step inayofuata ni kuanza kuzichakata zile idea sasa ambazo nimezilist. Inaweza zikawa ziko 5. Baada pale huwa nachagua ideas 3 ambazo naweza nikazishoot au 4. So kwa kuweka simple, let's say nimechagua idea 1, ambayo hiyo idea nikishaichukua naanza kufikiria process zake za kuanza kuitengeneza kuwa katika form ya YouTube video, ambapo mchakato wangu ni kwamba huwa naanza kuandika title. Watu wengi sana wanafanya mistake, hasa YouTubers wadogo. Anaanza kushot video, akisha shot video anaanza kuiupload. Akisha upload, wakati ana upload ndipo anaanza kukuna kichwa kufikiria title itakuwa ni nini, description itakuwa ni nini, tags itakuwa nini, thumbnail itakuwa ni ipi. Kwa hiyo sio njia nzuri. Kama unataka kufanikiwa kwenye YouTube unabidi ufanye kinyume chake. So nikishapata idea, nikasema idea hii ndio nitakayoenda nayo, naanza kuiandikia kwanza title. Kabla sijaanza kushoot naandika title. Labda naweza ngasema jinsi ya kufilm video za YouTube, hiyo ni title. Na mara nyingi title naandika 3, then naangalia title gani ambayo hata kama nisingekuwa Richstar, hiyo title ipi ingekuwa rahisi kuitamka. Kwa hiyo najaribu kupractice na practice title zile zote 3, then inakuja na title moja ambayo nasema yes, I think hii hapa itakuwa fresh. Na sometimes najaribu kuwatumia watu wangu wa karibu sana. Sometimes namtumia mdogo wangu, naambia hey, kwa sababu naye pia ni editor na muda mrefu tunafanya wote contents,
anisaidia kunishoot, namtumia na mwambie hebu angalia unaonaje. Akisema yes, hii iko hapa, iko good. Sometimes namcheck rafiki yangu, namtumia hey, umeonaje hizi title, this is good, naenda nayo. Then nikishaenda na hiyo title, naanza kuandika description. Baada ya kuandika description, naanza kunote na idea ya thumbnail. Then baada ya hapo ndio nakuwa nimemaliza mchakato mzima wa pre-production. Maana yake nimekusanya maswali nimeyabadilisha kwa idea nimeibadilisha kwenye swala zima la workflow pamoja ya jinsi ama layout nzima ya jinsi nitakavyoshoot. Na kitu cha mwisho nilitaka kusoni kukuambia kwenye swala zima la script. Mimi ni mtu ambaye naandika sana script. Japo asilimia kubwa ya video zangu hizi ninazoziposti za maswali huwa nakuwa na freestyle, lakini naandika script. Na script yangu ninavyoandika huwa naandika, sometimes naandika mwenyewe, lakini sometimes natumia AI tool, maana yake natumia ChatGPT naambia nisaidie kuandika script. Then nikishaandika script nachukua na memorize na ikariri, nikishaikariri na break down, yani na ivunja katika hali ambayo itakuwa katika bullet point, ambazo bullet point hizo itakuwa rahisi kuzikariri. Kwa hiyo nakuwa na kariri zile bullet point, then zile point nazijazia nyama kwa kufreestyle. Maana yake labda jinsi gani ya kutengeneza content za YouTube, nasema labda step ya kwanza ni kuandika script. Kama ni step ya kwanza ni kuandika script, kwenye script naanza kufreestyle. Lakini nitakapomaliza nakuja kwenye point ya pili, andaa vifaa vya kushutia. Yes, najua point ya pili ni vifaa vya kushutia. Then naanza kuflow kwa kufreestyle kutokana na title ya hiyo bullet point. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo naandika script. Na huu ni mfano mmoja wapo ya script. Hiyo ni script ambayo nimeweza kuiandika. Kwenye production inakuwa ni simple. Sometimes inategemea na idea inataka nini. Kuna ideas ambazo zinataka kwanza voice over ama zinataka intro ama hook ambayo inahitaji kuvutia watu. Mara nyingi napenda kufanya kwa style ya voice over. Nashukuru Mungu mazingira ninayoishi ni mazingira tulivu, naweza nikarekodi sound sehemu yoyote. Inaweza ikawa jikoni, inaweza ikawa chumbani, inaweza ikawa sebreni na even studio, inategemea mood ama idea imekuja katika sehemu gani. So na record voice over. Baada ya kurekodi voice over naifanyia mixing, then naiweka katika style ambayo naitaka, then naenda kwenye swala zima la kuihifadhi na kuendelea na process nyingine. Lakini kwa video za taking head kama hizi ninazofanya huwa ni simple. Nachukua main camera ambayo natumia 6K Black Magic, then inakuwa na lights moja iko mbele hapa, huwezi kuiona, nadhani utaona kwenye behind the scene inakuwa hivi. Then nyuma kuna backlight moja, then kushoto kunakuwa na free light ambayo free light ipo hapo, huwezi kuiona. Lakini pia kuna practical light mbili nyuma, ambazo hizo practical light moja ni LED, nyingine ni ya blue, ambazo kazi yake ni kuweka contrast kati ya background na mimi ambaye ni subject. Kwa hiyo hivyo ndio inakuwa production inavyofanyika. Then kwa hapa kunakuwa na laptop ambayo ina record voice kupitia hii microphone, lakini hapa inakuwa ina record, ambapo ninavyorekodi hapa naweka Cubase ninavyorekodi, then camera ninavyorekodi na record audio. Ninavyoenda kuedit na kuwa nafanya audio sync, naondoa sauti ya kamera kwa sababu haisikiki vizuri, natumia mic hii, sauti yake naweza kusikika clear. Kwa hiyo inakuwa ni very simple kama hivyo. Kwenye swala zima la post production inakuwa ni editing. Sasa kwenye editing sitazungumzia sana kwa sababu ni vitu virefu sana, lakini kiufupi natumia Adobe Premiere Pro kuedit, na edit very simple tu, sina mbwembwe sana, japo kuna motion graphics naziweka kwa kutumia Adobe After Effects. Inakuwa ni hivyo. Kama unataka kujua zaidi na edit vipi, kwenye video description hapa chini nimeweka link ya course ya Adobe Premiere Pro, ambayo kuna section nimefundisha jinsi gani unavyoweza ukaedit video za YouTube. Na kizuri kabisa ni kwamba mimi Richstar nimeshare kila kitu, yani step kwa step, jinsi ninavyochukua clip zangu za YouTube, unavyoziweka, ninavyozichambua, ninavyozikata, ninavyoweka motion graphics. So kama unatamani kuona jinsi gani Richstar anavyoedit video zangu za YouTube, usichelewe, bonyeza link hapo iko chini na utaweza kuona jinsi gani ambavyo na edit video zangu za YouTube from start to finish mpaka kwenda kwenye kuupload. So kwenye hiyo ni sehemu ya post production. Step inayofuata ambayo ni ya mwisho ni kwenye content optimization. Sasa kwenye content optimization ndipo linapokuja swala lazima la kuupload. Maana yake nachukua video yangu, na ninavyochukua video yangu nimeisha export na kuwa na high quality na ipandisha YouTube. Ninavyoweka YouTube na hakikisha kwamba video nilo export title yake hiyo video ndio itakuwa na title hiyo hiyo ambayo
ipo kwenye nitakayoandika kwenye YouTube pale. Na hili ni swala ambalo watu wengi pia nimekuja kugundua wanafanya mistake. Ni kwamba mtu ana upload video kwenye YouTube. Let's say ana upload video labda jinsi gani ya kupika makande. Maybe anatengeneza video jinsi gani ya kupika makande. Lakini video aliyo export kutoka kwenye software aliyokuwa na edit ina jina la ajabu. Unaweza kukuta video jina lake ni MOV00180. Umeona? Au kaandika tu untitled. Umeona? Ama video. Hivyo no, usifanye hivyo. Unafanya mistake kwa sababu YouTube ina mashine ambayo inasoma hizi video unavyoupload. Na ndio maana ukiupload video content ya maudhui ya pornography ina delete hapo hapo. Kwa hiyo sijui sana kama video za YouTube haikamati na kamata. So make sure unaandika title ya video na title ya video lo export ile file linakuwa na title the same. So baada hapo vitu vingine vinakuwa ni kawaida tu, na copy na kupaste kutoka kwenye ile file ambayo nilikuwa nimeandika mwanzo kabisa, ambayo nimesema kwamba naandika kwanza title, naandika description, naandika idea thumbnail. Kwenye thumbnail natumia Adobe Photoshop ku design, very simple sana, maana yake napanga tu tayari idea inakuwa nazo. Sometimes na design thumbnail hata 2 ama 3, then nazichukua najaribu kuziweka kwenye canvas kidogo ambacho najaribu kuangalia, je, nikiangalia kwenye smartphone udogo wake au itaonekanaje. Then thumbnail ambayo nitaona ina stand out ndio nitakasema yes, hii thumbnail ndio naenda nayo. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Baadaye vitu vingine vinavyofuata inakuwa ni simple tu, na baada ya kuandika description naandika tags. Nikishaandika tags naweka end screen, naweka cards, kila kitu, na kinachobaki kinakuwa tu ni ku push button ya kuupload, then inasubiri. Ikishamaliza, huwa mara nyingi nikimaliza kuupload siondoki muda huo, nakaa naangalia ile video. Yani nakaa mimi ndo nakuwa mtu wa kwanza kuiangalia video, na nikishaangalia ile video na stay pale kwenye video at least kwa dakika mpaka 30, na kaa tu pale. Then ile inanifanya pia niweze kama kuipush, kuisukuma. Sijajua YouTube anafanyaje, lakini kuna watu ambao nimeona wao ni YouTuber wakubwa wamekuwa wakirecommend hivyo kwamba sometimes unavyotengeneza product wewe ndio wa kwanza kuitumia. Kwa hiyo kuiweka katika context hiyo, na mimi pia nakuwa ninavyoupload ya video yangu, mimi nakuwa ndo mtu wa kwanza kuiangalia, na sometimes naweza nikaiplay hata mara kwanza, mara pili, mara tatu, au hata mara 4 au mara 5 nakuwa na iplay na iangalia. Na hiyo imenisaidia kwa sababu sometimes naweza nikaanza upload video nikaja kuiona kuna sehemu kuna mistake, huwa najaribu kuificha kwanza, alafu kuangalia kama ile tatizo naweza nikalifix ama siwezi kulifix. Lakini hiyo inakuwa hivyo. So guys, hivyo ndivyo ambavyo navyoplani na kushoot pamoja na kupost content za YouTube. Kwa kama ulikuwa unahisi ni simple ama ulikuwa unahisi ni ngumu, nadhani jibu unalo. Lakini pia guys, support yenu ni kubwa sana kwangu, na naomba muendelee kuonyesha support yenu. Kama ni mara yako ya kwanza umeipita kwenye channel hii ama umeiona video hii, mimi ni Richstar. Kazi yangu ni kutengeneza content ambazo zinakuwa zinakuelimisha kwenye masuala ya technology, graphics design, YouTube, music production na mengine yote ambayo mtu tu ananiandikia swali niweze kufanya content na tengeneza. Lakini pia guys, katika website yetu ya Rich Academy tuna course nyingi sana ambazo kwa content creator ni muhimu kujifunza. Masuala ya kutumia Adobe Photoshop, masuala ya kutumia Adobe InDesign, kutumia Adobe Premiere Pro, kujifunza motion graphics, kudesign website, kudesign vitu kama company profile. Vyote hivyo unaweza ukajifunza kwa lugha ya Kiswahili kwa bei nafuu ya uchumi wa Kitanzania. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye sehemu ya video description, bonyeza hapo, utaweza kuingia kwenye website yetu na ukafanya maamuzi sahihi. Lakini pia kwa wale watu ambao wanataka mafunzo, ingia hapo chini kuna link nimeandika subscribe to my newsletter. Newsletter maana yake ni kama kijarida ambacho kila wiki nakuwa nakutumia vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe katika swala zima la creative economy. Kama unataka hiyo fursa, ingia hapo, bonyeza, itakwambia uweke namba yako ya simu, email yako pamoja na jina lako. Then baada hapo utawekwa katika list ambapo kila wiki nakuwa nakutumia information ambazo zitakusaidia. Na uzuri ni kwamba ulipia hata shilingi 10. Unachotakiwa tu ni kuweka maelezo yako na taarifa zako, then nitakuwa nakutumia hizo informations ambazo pia kunakuwa na fursa nyingi. Maana yake unapata elimu,
Nikiwa nataka kufanya kitu na kuwa ni mtu wa kwanza kuannounce, unakuwa wa kwanza kujua vitu kama offer, discount codes na kadhalika. Asante sana. See you next time.